lakini mimi nikawa siku wako sisi nyingine zote shemsemu sikibia hala piganisha mimi nasema hivi pia as members as board members sisi pia tuna responsibility when you are a member of an organization the responsibility kwa sababu responsibility ya organization is several if you use a bigger term and jointly several yani as you as an individual you are responsible jointly as a group you are responsible sasa as an individual what paka sasa mimi maybe mtaniambia jamani paka sasa mimi nashindwa ku understand kama mfano mambo wewe ni member of organization one year hujapata habari yani umeendelea second year hujapata habari 6 years kwa nini shule kama mfano wafanya kazi upate mshahara miezi miwili utatulia kweli utakwenda kuuliza bana sasa kwa nini maana mshahara wangu haujaingia sasa wewe ukishakuwa member bana una jukumu shehe kwa sababu una pato ile meni kama unasema ni moja ina hada kujamia madam uko pale ndani meni kizama haitozama huyu na huyu tazama yote kwa hivyo lazima uchukue interest uulize bana the board kama anybody yoko the board put them to task bona sio na nini bona sio kuendelea nini bona hujafanya meeting hatujafika pia unajua mara nyingi sisi we tend to blame lakini sisi wenyewe hatujiblame kama kila mmoja wetu alikubali responsibility yake whatever we say situation iliko pigina haingefika kwa sababu ndio mnauliza bona hakuna committee ya finance for example bona hakuna audit committee kama kuuliza zetu na amesema very important point hata kwa corporate organization data na yenyewe una mtu hapo audit committee ni outsiders kabisa wetu independent board member sasa wao ndio wanaangalia nini na hawana uhusiano na nini kwa hivyo wao wanaangalia cold figures wanaangalia bona hii kwa hivi bona watu wameandikwa namna hii bona performance committee sio kwa independent ni oversight committee in there so that's a very valid point to mention na inshallah tutaendelea sasa way forward jamani kwa sababu sote nia yetu ni moja nia yetu yote tunataka hiyo organization isafikie hakuna mtu anayeangalia nyingine sasa zile approaches zetu na namna yetu ya kufuatilia mambo zitakuwa tofauti lakini ni muhimu kwa kama tunasemesha amesema we honest na upfront sema ni mambo kidogo basi ukiweka chini pia hayo unajibikana wala hayo utajibu kwa hivyo asika ninasema